Huh? Well, my dear. Wait, wait. Mimi funge mlango kwende wote. Uenda kwa mimi nipo. Una kuenda wewe pe. Kwende wapi sasa mume wangu? Kwani ulikuwa unaenda wapi? Mimi nilikuwa siendi sehemu yoyote. Mhm. Ndio umependeza hivyo uende sehemu yoyote? Hamna, mimi nilikuwa siendi sehemu. Ulikuwa unataka kufunga upepo? Hamna bwana mume wangu. Najichekesha eh? Kama naye akaona pochi ya mlevi, nisikize. Mimi sio mwanamke ulioniona ndani. Mimi ni mwanaume wako, si ndio? Sawa. Naomba unapoenda kwenye wote. Kwanza sasa hivi sheria nimebadilisha. Eh? Ndio. Yaani kila siku uendapo nipo. Nisikilize. Rudi nyumbani au tuondoke, chagua moja. Turudi nyumbani. Turudi eh? Umegelisha? Ah, siendi tena. Sasa maisha gani sasa? Unapoenda unaenda wote. Ukibaki nyumbani. Kila sehemu atakuenda na mimi. Basi kibaki na mama. Twende tu sasa nikamchukue. Nikachukue dia.
kushukuru kwamba umekuja, japokuwa ulikuwa nje ya mipango yangu. Leo umekuja kwenye target zangu zile zile. Kwa hapa mimi hata shughuli zangu mimi ndakuwa na fight. Wewe kula hapa kitu cha kawaida tu. Mimi ndakuwa napambana na waletea nyumbani ila kitu kimoja. Mchungi sana dada yako. Dada yako mimi naona kama ana mambo mengi sana bado. Mimi na mashaka naye. Yaani ninapoona yaani atakapoenda mimi nipo hapa kwenye aliaga na ungekupokea. Nikasema simu. Kuna choto zile unajua zile? Yule akianza risali moja anakuja baada ya masaa matano. Sio tena waoni njiani. Anakwambia kapata ajali kapondwa huko akagongwa sijui. Alafu anakuja hana taadamu ana alama yoyote. Wala maumivu sami ile kitu ile. Kuna dharau kwangu. Kuna mabwana tusaidiane ndugu yangu. Mimi nikitoka nitakacheni kwa baba wa familia. Haina shida mimi nitakupisha kwa sababu ni mdogo. Niomba. Wetu wa taarifa kupiga simu. Simu hii. Moja imesha kia maua. Sindio? Ya, kesho kabisa. Leo nakuwa kiasi mwanangu. Niko kaka nyumbani mpaka mwisho wa siku hapa. Sasa tutakula. Tunakula nini? Mnakosa. Amina, mimi nashukuru bwana nilipokuja. Majangu mimi niko kaka. Mtu amjiomba binamu, si ndio? Choni. Ah. Wawili kaka na dada. Hakuna mchukulia poa sana nyinyi. Mbona kasi leo hivi? Si. Sasa ndiko samee nini? Umetoka kumwogesha kaka yako, si ndio? Hivi ni kama jiuliza mtoto mdogo gani anakuwa na ndevu kiasi hichi? Wae, msichukulie poa nakwambia. Wapoti. Wewe ni nani? Amna. Yeah, alikuwa na dekideki huko bwana nikawa namwagilizia maji kuna mwaga hivi ana dekideki. Kanga moja, kaka, dadako kanga moja. Hem, sogea. Kumba, sogea. Mwana mimi ni sana. Excuse. Mara ngapi unatokea hivi? Wewe, rudi hapa. Rudi hapa. Deki tunaona. Sasa nisikize kitu kimoja. Umeona huyu mwenzako huyu? Kitu nitakachomfanya leo na wewe kutokuja kunisahau. Mpani! Puzi wewe! Sama wewe ule kitu utakacho kufanya. Kiza, usa chukulia poa. Usa chukulia chikeli. Ndewamu, mina kuonyesha namba sasa. Mina kuwa kundwe. Mina kuonyesha namba sasa leo. Sasa leo utasimulia wenzako. Aaaaah! Kina wewe! Sikulata chikita! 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 Aaaaah! Ria! Ria! Oh, this is not gonna go down!